Rais William Ruto anatazamiwa kuondoka Nairobi tena muda mfupi baada ya hafla ya Limuru Girls katika kaunti ya Kiambu ambapo alikuwa ameadhimisha miaka 100, hafla ambayo ilihudhuriwa pia na naibu rais Gadhi Gashagwa. Habari mpya sasa zimetolewa baada ya tukio hili. Mkuu wa nchi atasafiri kwa ndege hadi kaunti ya Nyandarua kwa uzinduzi wa barabara ya mhandisi Birgano Gathara. Katibu wa baraza la mawaziri Kipchumba Murkomen tayari ametua Nyandarua kwa hafla hii. Nikinukuu, tuliwasili katika kituo cha mhandisi kaunti ya Nyandarua kwa uzinduzi wa barabara ya mhandisi Birgano Gathara. Sherehe hiyo itaongozwa na rais. Tunajitahidi sana kuanzisha barabara zote ambazo zilitolewa lakini hazijaanzishwa kote nchini, waziri Kipchumba Murkomen alisema. Jana pia mkuu wa nchi alikuwa nje ya Nairobi alikohudhuria mazishi ya David Waweru Ngethe katika eneo bunge la Kandara kaunti ya Murang'a. Hii hapa ni akaunti ya Kipchumba Murkomen EGH akiweza kuchapisha hivi. Arrived in Engineer Center, Nyandarua County for the launch of Engineer Birgano Gathara Road. The ceremony will be presided over by the President. We are working very hard to commence all roads that were awarded but not commenced across the country. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye screen yako, kitaweza kukuelekeza katika channel yetu mpya kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.